afisa mmoja wa trafiki aliyehudumu mjini Thika amesalimisha kitita cha shilingi milioni 26.2 kwa serikali, pesa ambazo yadaiwa alizipata kupitia hongo barabarani. Maafisa wa tume ya EACC walianza kuchunguza kisa hicho mwaka 2016 na sasa fedha hizo zitarejeshwa kwa wizara ya fedha, kama anavyotuarifu Steven Leto. Maafisa wa trafiki wameorodheshwa kama mojawapo ya idara fisadi zaidi nchini, kwani baadhi ya polisi huchukua hongo kutoka kwa waendeshaji magari kila kuchao. Jamal Bari Mohamed ni mmoja wa afisa wa polisi wa trafiki aliyehudumu katika mji wa Thika. Mwaka wa 2016 ilifichuliwa kuwa Jamal alikuwa na shilingi milioni 26.2 kwenye akaunti yake bila ya kujulikana alikozitoa. Oktoba mwaka wa 2016, makachero wa EACC walifungua faili ya kumchunguza afisa huyo wa trafiki Jamal Bari. Oktoba tarehe 11 mwaka wa 2016, makachero hao wa EACC walianza kumchunguza Jamal na kuagiza akaunti zake zenye utata kufungwa mara moja. Siku tatu baadaye, uchunguzi ulishika kasi na idhini ikatoka mahakamani kuwa akaunti za Jamal zenye shilingi milioni 26.2 zifungwe rasmi. Kilichofuata ni boma lake polisi huyo kuvamiwa na makachero wa EACC, ambapo walipata stakabadhi zilizowasaidia katika uchunguzi wao. Miaka minne baadaye, Jamal aliomba mahakama imruhusu kusuluhisha suala hilo nje ya koti, lakini ombi hilo likakataliwa. Kitumbua kilipoingia mchanga, Jamal alipata wazo la pili. Alirejea mahakamani na kutaka mahakama ikubali asalimishe pesa hizo zote kwa serikali. Mahakama ilikubaliana na polisi huyo na kutoa amri pesa zote zilizoko kwenye akaunti ya Jamal katika benki ya Equity mjini Thika zirejeshwe kwenye kikapu cha umma kupitia akaunti ya EACC kwenye benki ya KCB Mlimani, Nairobi. Ben Kirui, runinga ya Citizen.